tumeona appointments mefanywa katika serikali kuu. Wakati mheshimiwa Raila ameingia kwa serikali, tumeona appointments mefanyika. Na wale ambao wameteuliwa kuingia ili kusaidiana na serikali nchi yetu isimame, tunaomba good governance. But tunaomba tu neno moja. Kama tulazoea tuko na wasomi, tuko na watu ambao wanastahili kuandikwa kazi katika serikali kuu. Kama hii nafasi ambayo siko sinakuja sama PS, sinaomba Raila Odinga atafute watu ya Tranzoya kwa sababu tulisimama na yeye. Atupatie nafasi ya PS.